Hello guys, naitwa Lavia na nimetokea Tanzania. Jina langu naitwa Lavia, nimetokea Tanzania. Niko hapa kushare my wonderful experience from long hair transplant from India. Kwa nini nimechagua long hair transplant? Kwa sababu inanifanya niwe comfortable na looking yangu, kwa sababu hawakati nywele zangu zote, wanakata kiasi kidogo cha nywele huku nyuma na kuweka huku mbele. Kwa hiyo nabaki na muonekano wangu kama kawaida. As you can see, muonekano wangu bado hujachange kabisa na nobody can know that I do something. Sijachagua kufanya sehemu nyingine yoyote kwa sababu ya cost. They have high cost. Lakini hapa they have affordable prices ambayo kila mtu anaweza ka-afford. Na pia wana good experience. Wana experience ya muda mrefu na wanakufanyia vizuri na unapenda kabisa muonekano wako. Kama unavyoona mimi hapa nimefanya hair long transplant, lakini na muonekano mzuri na nobody can know that I do something. Hii procedure haina maumivu ya aina yoyote. Na pia experience doctor ni wana experience nzuri, wanakutreat vizuri, wanakuelezea kila kitu, wana soft talking. Kwa hiyo utajifeel kabisa uko comfortable, utajifeel ukiwa very happy when we are doing your procedure. Ukichagua hair long transplant kwa mtoto wa kike, na hisi ni very good kwa sababu utakuwa na muonekano wako kama kawaida. Nobody can know that umefanya kitu, na muonekano wako utakuwa in natural looking because of long hair transplant. Hata baada ya surgery wanakutake care vizuri, muda wote wako na wewe, wanakuuliza mama unajisikiaje, unaonaje, vipi kuhusu maumivu. Yani unajihisi uko very free, unajihisi uko very safe, na huduma zao pia ni safi na salama. I'm so happy for my decision kwa kuchagua my hair transplant in India, especially in Divine Cosmetic Surgery. Kwa kweli wamenitreat vizuri sana, yani sikufikiria kama wanaweza kunitreat vizuri kiasi hiki. Kwa kweli wamenitreat vizuri sana na nimejisikia amani kuchagua hii kliniki, nimejisikia very safe. Nilichagua hasa upandikizaji wa nywele ndefu kwa sababu umenipa matokeo ya hapo kwa hapo. Sio lazima nikate nywele zangu kama inavyofanyika kwa watu wengine upasuaji wa namna nyingine. Upasuaji wa nywele huu unakupa matokeo ya hapo hapo, hauna haja ya kukata nywele zako, hauna haja ya kunyoa nywele zako. Nimeamua kuchagua India kwa sababu wana uzoefu wa hali ya juu na pia gharama zao ni very very affordable. Kila mtu anaweza aka-afford. Hata baada ya upasuaji bado huduma zao ni nzuri, wanakutekea muda wote, wanakufanya uwe na amani 24/7, kila unachokihitaji wanakuwa na wewe. Nimefurahi sana kwa kuichagua India kwa upandikizaji wangu wa nywele ndefu. Imekuwa mojawapo kati ya chaguo moja zuri sana ambalo sijawahi kufanya katika machaguo yangu yote hapo awali, kwa sababu ni sehemu ya gharama nafuu na wana huduma nzuri zaidi. Thank you.